Wow. Emily Chebet, Beatrice Chebet, fancy, Jemnet Langa. Yes. Ah, kundi memory yangu ni safi. Fancy. Jemnet Langa. Na mbona utaki kutuambia nyingine? Ni hivyo tu. Ah, mazoezi. Ni warm down ama cool down? Cool down. Mbona sio warm down? Ana, leo mlikuwa mnapiga nini? 800. Mara ngapi? Sita. Sita. Kwa muda gani? 12. Mnafurahia mazoezi ya leo? Time imeingia? Imeingia. Perfect. Chebet. 2001. Mm-hmm. 610. Mm-hmm. 650. Naona umepiga mazoezi kwa muda sasa. Unaona ukijipima unaona vipi? Mazoezi imekupeleka imefika kiwango gani? Unaona uko sawa ama bado? Uko sawa. Na unafurahia mazoezi? Unaona matunda yake? Pale mbele kuna mpango gani? Chebet World Championship, both Chebet World Championship trials. Okay. Beatrice Chebet. Umemaliza siku kadhaa tu baada ya kurejea kutoka Mauritius. Umeweza kutuambia ulifurahia matokeo yako? Yes, nilifurahia. Mazoezi kabla ya kwenda Mauritius ama maandalizi ilikuwa vipi? Ulijiandaa vipi? Nilijiandaa vizuri. Nikatrain. Kwa hivyo uliwin, inamaanisha mpango yako ilienda ikaingiana. Ni akina nani walikupatia upinzani? Ethiopia. Wa Ethiopia kama kawaida. Sasa Africa Championship tumeweka mkononi. What next? World Championship. World Championship ama Commonwealth? Championship. World Championship. Okay. Na umejiandaa vipi? Manake ni wiki ujao? Yeah. Yeah, wiki. Chakumbo mungu. Ya siya njema. Mpende kumangana. Kuna mungu amepanga. Nio. Panga position, nisha panga kula kitu. Kita exact response, inyatoka batu kitiko. Kenda kumangana. Nakuweza kuwakilisha njia. Okay. Unapanda kwenda kushiriki event gani? 5,000. 5,000. Na unatarajia upinzani kutoka akina nani hapa Kenya? Na Magret Chirun. Mwa Chirun. Wako wengi. Wako wengi. Lakini umejiandaa vilivyo. Ulienda shule wapi? Primary. Soma kakukuchu primary. Kwa nika mabizi nyumbani. Nikaenda high school Saramek. Saramek. Ukiwa shule ulikuwa unashiriki mbio? Nilienda mkuu primary. Nikuweza shule. Kuna fika regionals. National. Wakati huo ulikuwa unakimbia 5,000. Ambao umemaintain mpaka sasa hivi. Yeah. Alafu mbio yako ilikuja ikafungukia wapi? Ndio ukajua sasa you want to run as an elite athlete. Nilienda kambi in 2016. I trained 2016-2017 to qualify under 20 under 18 championship.
nilifanyika Kasarani. Ndio niliwakilisha Kenya mara ya kwanza. Mpaka wado sasa. Kwa hiyo championship ya kwanza matokeo ilikuwa vipi? Ilikuwa number 4, 3000 meters. Number 4. Final workout when you're in the trials your seniors, the world, the Commonwealth. It's going to Tuesday, as you rest evening, you're going to go to the final, you're going to go to the final, you're going to recover and you're going to go to the final.